Thank you.
Baba na la Mwana na Takatifu. Amen. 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 Tukiwa tunaadhimisha 25 ya sekondari ya Loreto, nimwalike mwalimu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kusomea historia ya shule hii. Afike hapa tusomee historia. Karibu. Historia ya shule ya sekondari ya wasichana Loreto. Hayati Mwashambaba askofu wa jimbo kuu la Mwanza ndiye aliweza kupanda mbegu hii na kuweka misingi ya Loreto hapa Mwanza. Sister Kaitriona Kel akiwa msimamizi mkuu wa watawa wa Loreto nchini Kenya kwa wakati huo. Sister Kaitriona aliweza kuachilia moyo wa majitoleo na uwajibikaji mkubwa kwa baba askofu mkuu Mwasham askofu Mayala, hata muda wake wa kutumika ulipokwisha. Mrithi wake Sister Mary Owens aliendeleza mradi huo. Taratibu ile dhana ya kutowezekana kuwepo kwa misingi ya Loreto Mwanza ilianza kupotea, na hakika iliwezekana, na fikra kuanza kuzunguka miongoni mwa jumuiya ya Loreto Kenya. Sister Mary Owens alianza kutafuta wahisani wa kujitolea kuanzisha misingi ya Loreto Mwanza. Yeye pia aliweza kuja Mwanza mara kwa mara ili kupata eneo zuri la kuanzisha shule. Wamisionari kutoka Afrika walikaribishwa kwa heshima ya kutembelewa na Baba Mtakatifu Papa John Paul wa Pili hapa Mwanza. Kanisa lilipewa ardhi. Hivyo iliamuliwa kuwa eneo la Nyakato kwa msingi wa Loreto. Wakati jitihada hizi za mwanzo zikiendelea, mauaji ya halaiki ya Rwanda yalitokea. Loreto ilihusika na kazi ya wakimbizi huko Kabilisa kaskazini mwa Tanzania. Mara baada ya hao wakimbizi kurejea kwa Rwanda, mradi wa Loreto ulifungwa. Makazi ya muda yalijengwa kwa ajili ya wakimbizi yalivunjwa. Kila kitu kiliwekwa na kuhifadhiwa kwenye makontena na kuletwa Nyakato. Makontena hayo yalikuwepo pale yakiwasubiri. Masista watatu wa mwanzo kabisa walifika Nyakato, waliyakuta makontena hayo. Vifaa vyote vilivyopatikana katika makontena yale viliweza kuwa mahitaji ya msingi ya kuanzishwa msingi mpya wa Loreto. Wamisionari wa Afrika walikusanya orodha ya majina ya wanafunzi ambao wanaweza kuwa sifa ya kujiunga na shule kutoka kwa familia za parokia. Hivyo wanafunzi 48 waliweza kuchaguliwa. Miongoni mwao hao wanafunzi watano tu walikuwa na sifa. Wengine hawakuwa na pakwenda. Hivyo iliamuliwa kuanzisha darasa la awali la msingi pre-form 1 kwa mwaka mmoja ili kuhakikisha wanafunzi hao wanapata msingi mzuri wa awali wa kutosha na kufundishwa lugha ya Kiingereza. Hivyo mwezi wa pili wa mwaka 1998 masomo yalianza rasmi. Polepole shule iliendelea kuimarika
na kufikia kidato cha 4 mwaka 2002. Wanafunzi wote waliweza kufaulu mtihani wa kidato cha 4. Wengi wao waliitwa kuendelea kidato cha 5 na 6. Kidato cha 5 na 6, na wengi zaidi walijiunga na vyuo vya mafunzo ya ualimu. Kwa wakati huo ilikuwa ni adimu sana kupata watu wenye weledi mzuri wa lugha ya Kiingereza. Hivyo wanafunzi waliotoka katika shule yetu walihitajika zaidi. Haya yalikuwa ni matokeo ya mafunzo ya awali ya msingi pre-form 1 kwa mwaka mmoja. Hatimaye tuliweza kuanzisha madarasa yetu ya kidato cha 5 na 6. Maendeleo haya yote yaliambatana na ujenzi wa majengo mbalimbali Mbagala. Ilikuwa ni jengo kuu ambalo shule iliamua kulibadilisha na kulitumia kama madarasa, maabara, ofisi na shughuli zinginezo. Lakini hakukuwa na majengo ya bweni. Hatukuweza kuanzisha shule ya bweni. Hapo baadaye tulifikiria suala hili kwa upya. Shule za sekondari na shule za bweni zilienda sambamba kwa Tanzania. Iwapo hakuna bweni, hakuna shule. Hivyo ilibidi hosteli zijengwe. Hapo awali wanafunzi walikuwa wanalala. Hapo awali wanafunzi walikuwa wanalala katika nyumba za kupanga huko nje ya shule. Naye eneo la Lutheran karibu na shule yetu. Kwa sasa shule ina majengo ya kutosha kulala wanafunzi 750 wa bweni, ikiwa na wanafunzi wachache sana wakutwa wanaoishi karibu na shule. Majengo mengine yaliendelea kujengwa taratibu. Hadi sasa shule imeweza kuwa na majengo ya kutosha, uwanja wa michezo na bwawa la kuogelea, maktaba mpya ambayo itakuwa na tarakilishi au kompyuta inaendelea kujengwa. Ni matumaini yetu kuwa maadhimisho haya ya kusherekea jubilei ya miaka 25 ya uwepo wa Loleto utaleta mwamko mkubwa wa kumalizia jengo hili. Hadi sasa shule imekuwa na wakuu watatu. Wa kwanza Sister Jenny Frances Mlongo, mwanzilishi wa shule, akisaidiana na Sister Pauline Boaz. Wa pili Sister Judith Nekesa, akisaidiana na Sister Pauline Boaz. Na watatu ni Sister Basilisa Mbone Matelu, ambaye ndiyo yupo sasa hivi. School motto: the glory of God is a student fully alive. School vision, students, a holistic and a person-centered education. School mission: to strive for personal excellence. Asanteni kwa kunisikiliza. Sote sasa tusimame tuendelee na adhimisho la misa takatifu. Zangu, tutumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Baba wa milele, ambaye amesababisha maajabu makubwa kufanyika katika eneo hili. Leo tuna shule moja kubwa. Leo tuna matunda mengi mazuri na ya ajabu katika nchi yetu,
yanayotokana na kazi iliyofanyika katika eneo hili. Mwenyezi Mungu ashukuriwe, apewe sifa. Utukufu wa Mwenyezi Mungu uju yetu kwa sababu umetutendea mambo makubwa. Tukiwa katika shamra shamra na shukrani nyingi kwa Mwenyezi Mungu, tuwakumbuke pia wale ambao wameshiriki kwa namna ya pekee kupafanya hapa. Ametajwa Askofu Mkuu Mayara ambaye alipenda elimu itolewe katika mazingira yetu. Tukumbuke wakati ule Nyakato hapa ilikuwa ni kijijini kweli, na watu waliotoka mahali huku walionekana ni wa kijijini haswa. Sasa baba askofu akasema lazima sasa tuanze kupandikiza elimu, na tuwashukuru mapadre William Moroni White Father huyo, na padirini ambao walihusika kutafuta maeneo haya na hata wakaweka lile jengo la kwanza lile ambapo huwa tunaingilia pale. Tunamshukuru sana Sister Jane na mama yuko uwasi, hata jina silikumbuki, yuko mama mzee kabisa sasa hivi kutoka Ireland. Hao kazi walioifanya hapa sio kazi nyepesi. Na nyie watoto leo mnachekacheka na kushangilia, amjui hao waliteseka kwa kiasi gani. Walihangaika kwa kiasi gani. Na Padri Silinga yuko hapa, nakumbuka tukiwa kwenye mikutano ya washauri wa askofu, alitumwa kwenda kuwaona hao masista. Na wakafika, na mambo yalipoanza kufanyika, hayo kweli ni maajabu yake Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawashukuru hao wote, na tunawaombea katika hayo yafanya. Basi Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namungamia Mungu Mwenyezi. Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndiyo maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikra daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. E Mungu, kwa njia watakatifu mitume wako, umetujalia kulijua jina lako. Uwe radhi kutujalia kwa maombezi ya watakatifu Simoni na Yuda mitume. Kanisa liongezeke daima kwa wingi wa watu wanaokusadiki wewe. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Amina. Thank you.
Somo la kwanza. Ninyi ni sehemu ya jengo ambalo limejengwa juu ya msingi wa mitume. Somo katika waraka wa mtume Paulo kwa Waefeso. Tangu sasa, ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Hilo ndilo neno la Mungu. Sauti yao imeenea duniani mote. Sauti yao imeenea duniani mote. Sauti yao imeenea duniani mote. Mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Sauti yao imeenea duniani mote. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema. Sauti yao imeenea duniani mote. Tusimame kwa shangilio. Tunakukiri kuwa Bwana, jamii tukufu ya mitume inakusifu. Hallelujah.
Bwana awe nanyi. Takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume: Simoni aliyemuita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohane, na Filipo na Bartolomayo, na Matayo na Tomaso, na Yakobo wa Farayo, na Simoni aitwaye Zelote, na Yuda wa Yakobo, na Yuda Iskariote ndiye aliyekuwa msaliti. Neno la Bwana. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tumeanza kwa kusema kwamba tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumkuza Mwenyezi Mungu katika adhimisho hili kubwa la jubilei ya miaka 25 kwanza kabisa ya uwepo wa Loreto katika jimbo kuu la Mwanza, lakini uwepo pia wa shule hii ya Loreto ya wasichana. Nimesema ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumtukuze yeye kwa sababu ndiye anayewezesha yote, pamoja na maana ya jubilee tunayoijua ya kibiblia, kwa sababu neno lenyewe ni la kibiblia, lakini na maana nyingine ya kijamii, kwa sababu hata wanajamii, hata wasioamini katika Biblia, na wao wanaadhimisha pia jubilei. Kwetu sisi ni siku ya kutolea sifa na utukufu kwake Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumetimiza agizo alilotuambia Bwana wetu Yesu Kristo la kwenda ulimwenguni kote na kuihubiri Injili. Bwana wetu Yesu Kristo alipofika hapa ulimwenguni, akawa amekamilisha yale mahitaji ya mwanzo kabisa ya mwanadamu kadri ya mpango wake yeye. Amebatizwa, amejifunza kusali na kuomba, anaamua jichagulie watu atakao kuwa anaandamana nao, na hao anawaandaa ili hatimaye yeye akiwa hayupo, kazi iliyomleta hapa duniani iendelee kufanyika. Akachagua mitume
umeambiwa katika somo la Injili. Alichagua 12, na 2 kati ya hao ni hao ambao leo tunaadhimisha ibada na kuwakumbuka. Ni sikukuu ya watakatifu Simoni na Yuda mitume. Mitume hawa si kati ya hao wengi ambao wale 12 waliojulikana zaidi na historia zao tunazijua sana. Hawa ni wale waliofanya mambo yao kimya kimya, lakini matokeo yao na matunda walio yanayotokana na kazi yao ni kubwa. Katika historia, ndugu zangu, Simoni na Yuda walihubiri sehemu za Mashariki ya Kati, sehemu ambayo leo inajulikana kama Armenia. Armenia ni sehemu ya waumini wa Kristo, lakini imezungukwa pande zote mbili na jamii isiyoamini katika Kristo. Ni Armenia hawa wameteseka sana katika maisha, na hata katika mazingira ya leo bado wanateseka. Ni Waarmenia hawa miaka sio mingi iliyopita waliuawa zaidi ya 6,000, milioni 6, kwa sababu ya kukiri imani katika Kristo. Na wanaendelea, hata majuzi walikuwa wanakimbia kimbia kutoka sehemu fulani ya nchi kukimbilia katika nchi kubwa ya Armenia kwa sababu ya imani yao. Kumbe Simoni na Yuda walifanya makubwa kiasi kwamba wale waliowafundisha, wale waliowaandaa, wanabaki kuwa nguzo imara ya imani, watetezi wa imani, na ni watu wasiotetereka, wasioyumbishwa, watu wasiokuwa tayari kukana imani yao. Na sisi, ndugu zangu, tunaitwa hivyo hivyo kuwa mashuhuda wa imani. Na Mtakatifu Paulo kwa Waefeso ametuambia kwamba tangu sasa sisi sio wageni. Tusije tukajiona kuwa sisi ni wageni katika kanisa hili. Tusije tukajiona kwamba sisi ni wapitaji katika nyumba ya Mungu, katika familia ya Mwenyezi Mungu, bali sisi ni wenyeji, ni miongoni mwa watakatifu, ni watu katika nyumba yake Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kuchangia kikamilifu katika kuleta mabadiliko ya kiroho kwa watu, kuleta mabadiliko ya kimwili kwa watu, kuleta mabadiliko katika jamii, kwa sababu sisi tumejengwa juu ya msingi imara. Ni misingi ya mitume ambao walimfuata Kristo kwa dhati, wakaacha nyavu zao, wakaacha familia zao ili wamfuate, na hatimaye hawa akawatuma kwenda kuihubiri Injili. Sisi tumejengwa juu ya misingi hiyo, na Kristo mwenyewe ndiye msingi wenyewe wenye nguvu unaolinda hata mawe mengine yote katika nyumba na msingi ule, ili nyumba isije kateteleka. Na hivyo tusiwe na wasi, tusiwe na hofu. Tunalindwa na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu yeye ni Mungu na ni mweza wa yote. Waliamini katika wenyeji katika kanisa kwamba wao kama wana kanisa si wageni tena,
na hawawezi kuwa wageni mahali popote pale ambapo nyumba hiyo ambayo wanaishi imejengwa katika misingi ya mitume. Wakafika Mwanza miaka 25 iliyopita katika mazingira ambayo pengine ilikuwa ni mara ya kwanza kuyaona, lakini wakafanya kazi kana kwamba walikuwepo, kana kwamba ni kwao, na wakafanya kazi kana kwamba wanawafanyia ndugu wa damu, jamaa na marafiki zao wa karibu. Walifanya kwa sababu wao si wageni katika kanisa, si wapitaji katika kanisa, na tumesema kwamba matunda yao bila shaka yameenea kote katika nchi yetu. Lakini kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu utume huu ni wa Kristo. Kristo alikuwa mwalimu, alikuwa nabii, Kristo alikuwa tabibu, daktari, Kristo alikuwa mwinjilishaji, alikuwa ni mwalimu. Ndio sababu kanisa limejikita daima katika mambo ya elimu, kuelimisha jamii, kubadili fikra na kuwafanya watu waweze kumudu maisha yao, waweze kumudu hali zote na mabadiliko mengi yanayoweza kujitokeza katika ulimwengu wa leo. Na ndio sababu kanisa limejenga mashule, limekuwa na vyuo vikuu na vituo mbalimbali vya kuweza kuelimisha watu. Kanisa hili haliigi. Hatufanyi hivyo kwa sababu yule amefanya. Hatufanyi hivyo kwa sababu watu watujue kwamba na sisi tunaweza. Tunafanya hivyo kwa sababu ni utume wetu, ni asili yetu. Kristo ni mwalimu, na sisi tumefanywa kuwa Kristo mwingine, lazima na sisi tuwe walimu, na hivyo tuwaelimishe jamii na tuwaelimishe wote. Hatubagui. Kristo hakubagua. Kristo hakubagua. Na ndio sababu alihubiri Yerusalemu na Yudea yote, lakini akaenda na Samaria. Akaenda kuhubiri na kula ambako walikuwa hawamwamini. Akaenda na kuhubiri hata kula ambako hawakuwa tayari kumpokea. Akawafundisha Kristo yule. Na sisi tunaenda kote. Na kote tunakoenda, hatufanyi hivyo ili watu wawe Wakristo, ili watu wawe Wakatoliki. Mtu abaki katika imani anayoamini, lakini aguswe na matendo yetu ambayo msingi wake ni Kristo, aliyetufundisha kupenda, aliyetufundisha kuwa waaminifu, aliyetufundisha kuwa waadilifu, aliyetufundisha kusamehe, aliyetufundisha kutokulipiza kisasi. Lazima watu waguswe na hizo thamani ambazo zinatokana na maisha ya Kristo. Kristo ambaye ndiye upendo, aliwapenda wote. Wa Kristo ambaye hata katika kuchukizwa, hata katika kuteswa, alisema, Baba wasamehe hawa kwa sababu wanatenda kile wasichokijua. Na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wa kanisa mazingira haya. Na hivyo mabinti zetu, watu wetu wa maeneo haya Mwanza na hata nje ya Mwanza wameweza kufaidika. Tutumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kweli, na kuwashukuru wote waliotolea nguvu na uwezo wao, hata waliotolea mali zao katika kufanikisha yote hayo. Tuzidi kuwaombea na wengine wote ambao nia yao ni kutumika katika jamii, ni kutumika katika kanisa, waende wakafanye jamii ilete mabadiliko, yafanyike mapinduzi, watu waweze kumudu maisha na changamoto
katika ulimwengu wa sasa na hata ule ujao. Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo. Nasadiki kwa Mungu mmoja. Maria akawa mwanadamu akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa, pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja, takatifu katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja, kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufuko wa wafu, na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu. Prayer for the church. Oh Lord, we pray for our church. We pray for the priests, popes, bishops, and other servants of the church. Can you guide them and lead them to continue to trust and believe in God always? Lord, hear us. Tunakushukuru kwa zawadi ya taifa letu la Tanzania. Tunawaombea viongozi wote wa nchi yetu, hasa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunakuomba umjalie hekima, busara, haki na kiasi, ili waweze kuiongoza nchi yetu kwa fadhila za kimungu na kwa msaada wako wa kimungu. Amani na utulivu vipate kutawala nchini kwetu. Ee Bwana. Kuiombea shule yetu. Sema Baba Mungu, tule kolomba loshiko la mwalevo. Loshika miaka 25. Gufuma yande shule ya Loreto Nyakato. Tule kolomba ohinelo bangu. Yendeleo kufunye bandike bawiza. Bamayo bawiza na batongeji bamfano. Omuitaifa lise. Endeleaga kukubalola wa asista na balimbo se. Bendelee kulanga henaha, ili bendelee kulanga na moyo mwela. Ee Bwana. Prayer for our parents. Tata Nyamohanga, tulakosa sama no, na ugoko sama.
kulina yo mwona wahu Yesu. Tulaleta biboli betu mwabu kogahu. Obarende, obahani ubuhuru. Obarende na amaroye. Vave abarende abaya abai migigi abu. Otaka abai makeno bako kusaba kuwe. Na keno bako tosabira veto abana babu. Biori hikire kuwe. Lord, hear us. Baleta bona abazaire na balimu na abandi bona abali kulera waitu ntukushaba obagumise olwo bali kugenderera kutupatira amarezi na maadili e Katonda waitu ntukushaba Mwenyezi, tunaombea marehemu wote, akiwemo mpendwa wetu Fortunata Daniel. Mungu Baba, awajalie pumziko la amani. La mdele wape Bwana, na mwanga milele wangazie. Wapumzike kwa amani. Amina. La mdele wape Bwana, na mwanga milele wangazie. Wapumzike kwa amani. Amina. Roho za waamini marehemu wote wapate rehema kwa Mungu wapumzike kwa amani. Amina. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
na divai ni vipaji vya upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo, na sasa hivi vitageuzwa kuwa mwili na damu yake, vipaji pekee sana kwa imani yetu kama Wakristo. Baba, tunakuomba upokee. Tunaleta Biblia, neno la Mungu linalotuelekeza katika yote mazuri tunayofanya hapa duniani kwa ajili ya uinjilishaji. Baba, tunakuomba upokee. Tunaleta constitutions, sheria za masista wa Loreto. Hizo ndizo zinatuelekeza kuitikia wito wa Bwana wetu Yesu Kristo kokote tunapotumikia. Baba, tunakuomba upokee. Tunaleta the globe. Yesu Kristo alituagiza tueneze injili yake kote duniani, na sisi tuna imani kwamba wana Loreto hapa watafika kote duniani kwa ajili ya utume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaleta mahitaji yetu tofauti tofauti ya mwili na roho. Sabuni kwa ajili ya usafi wa mwili ili roho nazo ziwe safi. Baba, upokee. Tunaleta mahitaji mengine ya matumizi ya ubinadamu wetu kama vinywaji na matunda. Vyote vinatupa afya ya mwili ili tuendelee kumtumikia Mungu. Baba, tunakuomba upokee. Kunayo matunda ya aina mbalimbali ambayo tunaleta kama sadaka kwa leo, kwa sababu shule hii imezaa matunda mengi tangu ianzishwe, na ni matunda yenye ladha mbalimbali jinsi watoto wetu walivyo na vipaji tofauti, na vyote vinatumika katika kuijenga imani ya Kristo hapa duniani. Baba, tunakuomba upokee. Na waliobeba ni wanafunzi wetu vile vile, na wenyewe kama watumishi wa Mungu. Baba, tunakuomba uwapokee na walivyovileta. Na hapa kuna wanafunzi wa sasa, na wenyewe wanahitaji baraka zako kutokana na zile vipaji wameleta kwa ajili ya kuendeleza utume huu ambao ni kazi ya Mungu. Baba, tunakuomba uwabariki.
Amini ndugu, ile sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana asikie sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako takatifu. E Bwana, tunakuomba upokee sala zetu tunapoheshimu utukufu wa milele kwa watakatifu mitume Simoni na Yuda, na utuongoze sisi kuadhimisha inavyostahili mafungo matakatifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, wewe kwa njia ya ushuhuda wa ajabu wa watakatifu wako unalistawisha daima kanisa kwa kulipatia nguvu mpya, na unatujalia sisi ishara za uhakika za upendo wako. Lakini pia sisi tunahimizwa na mfano bora wa kusaidiwa siku zote na maombezi ya watakatifu hadi mafumbo ya wokovu yatimizwe. Kwa hiyo, e Bwana, sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe. Mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, kwaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula akitoa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, faeni mnywe nyote, hiki ndicho cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, unatangaza kicho chako na kutukuza uwepo wako mpaka. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuo wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kumetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo kusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Renatus Mpande anayesimamia ibada hii na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia kwa tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Nakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria bikira mwenye heri mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo bikira, mtume wenye heri na watakatifu wote wanakupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu, milele na milele. Tia agizo la Mwokozi wetu, na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaike na jambo lolote tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa. Usazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijali amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima na amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
baada ya kuipokea sakramenti hii, tunakusihi kwa unyenyekevu katika Roho Mtakatifu, ili yale tunayoyaadhimisha kwa heshima ya mateso matukufu ya mitume Simoni na Yuda yatudumishe sisi katika upendo wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Kristo tumaini letu. Tukisema tunasherehekea uaminifu wa Mungu, tunaitikia jubilei loleto. Jubilei loleto. Tunasherehekea uaminifu wa Mungu wetu. Basi karibuni, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa shukrani. Karibuni.
tunahitimisha adhimisho la misa hii takatifu. Tutasikia neno la shukrani aliandaliwa basi afike hapa kwa ajili ya neno hilo. Baada ya neno hilo tutasimama pokea baraka ya kuhitimisha adhimisho la misa ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa niaba ya jumuiya ya Loreto, nichukue fursa hii kutoa shukrani. Kwanza nianze na Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuiona siku ya leo na kufurahia. Naomba tupige makofi. Pia nichukue fursa hii kumshukuru Mhashamu Askofu Baba Mkuu Linatus Nkwande kwa kutubali kutongoza ibada hii takatifu. Asante Baba Askofu na karibu. Naomba tupige makofi. Pia naomba kuwashukuru mapadri waliojumuika na Baba Askofu katika kutuongoza ibada ya leo. Naomba tuwapige makofi. Pia naomba niwashukuru masista wa mashirika mbalimbali kiwemo Loreto na Kato kutoka Nairobi Loreto na mashirika mengine. Asanteni kwa kujumuika na sisi. Naomba tuwapige makofi. Pia niombe kuwashukuru kidato cha tano na cha sita kwa kutuongoza misa takatifu. Napenda kuwashukuru wazazi walioweza kuwahi na kushiriki na sisi katika ibada takatifu. Naomba tuwapigie makofi. Naomba pia niwashukuru dancers wetu kidato cha 4, cha 3 na Loreto Primary. Naomba tuwapigie makofi. Pia naomba niwashukuru wanafunzi kwa kuonyesha utulivu katika ibada takatifu na tuendelee kushiriki na pamoja. Asante sana. Na wafanyakazi wote walioshiriki katika maandalizi ya ibada hii, naomba tuwapigie makofi. Bila kusahau mafrateli na watumikiaji, asanteni sana. Baada ya ibada hii tutakuwa na mapumziko mafupi kama ya dakika 10 na baada ya tutaendelea na taratibu zingine. Asanteni sana. Jubilei Loreto. Tunasherehekea uaminifu wa Mungu kwetu. Jubilei Loreto. Makofi na vigelegele. Nimwalike sasa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Linatus Nkwande kwa ajili ya baraka. Tusimame. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu watoka kwa Bwana. Bwana wabariki na kuwalinda. Awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Amina. Awainulie uso wake na kuwapa amani. Amina. Baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.